Mwakori yondenge, antoba kumantere chia mikinduri tigani ya East. Ibonete kira kiumbete kudhuro kiebarea. Kira keturi ya reti ntura eto, ni ontubura tutike menyai kuerege rontu mwakori yondenge kana muambi. Tutike irege redhra manto ya yaya menyai kubithi kake rutere rokie. Ende nontu wa sietaga mwakori yondenge, umenye mtuzo temburi ya dheru wagi akura zaure ya sieta. Nontu alari mwakori yondenge, alari mwakori wantu. Lakini nende inende tuwa unduwa, yetu alira mwakuri wanzengi ilira alukire, aa mwakuri wantu. Mpuro waburi. Mkono kwa raisi, raisi Uhuru, rundisa mkono. Inkona kuena gantoka kwa tikitana nukuenda kuga. Lakini tuta kuambia Uhuru, wewe ni rafiki yetu, tulikusaidia 202, William Ruto alikufa na we 202. Mwaka 2013, William Ruto kafa na wewe. Mwaka 2017, William Ruto kafa na wewe. Kipindi ya pili ambaye muligongo na Raila, tukarundia kura, William wakafa na wewe. Oh, imanto jege siyasa. Ata wewe Uhuru Kenyatta 2022, tunakitaka ukufe na William Samoei Ruto. Nanda tegera nkona we na manto zangi zege na zamiro kuenda kuga. Turingi achio. Lakini dhai, mtu atuanganya ingwe na ngavana. Ukwe na ngavana, kinya kira tu kunenta kiongo, utaru tu anguwe, tu wana ukiritu anguwe. Kinto tu ya kuwa thank you, kire antu, uwe kuwa asanti. Kere mangusine MP wa Central Imenti, we na bure ku egurura mantu zau, karibu mweshimiwa. Kakuwelea gato roja mogumo, tomo ngawura katiba yuge teime yake eko, etano na etano e. Ehe, tuwetete na karurokau, Dr. Elias Nyaga, Senior St. John Meru Level 5 Hospital. Tuwere wa mbele ya witangogeje kuma mwaka zoeko. Since kakuma mwaka 2013. Hai, he mwaka zoeko. 2013. Akari baku mantere shamawa. Ibona neti ya kumba kudhurobe na kathena kamweka bainyete. Natiki enge, ende nethena chia wero tauni neu. Tuona wero mthenya, diwa hili aganite, stima ichi aganite, kwe kinye thako mna hile, diwa hili kithoa, stima na shika thoa. Nenya ntubara benda ya mpempe, teka benda ya mundu ne. Tu mkono toba keudu na zanyamu toa kaya kelo keteta nukayo kia mpempe na kamatoka neo. Na utomira wakere nyingeli kono chieta. Orido redhaka rimurikiti ya uu, reo na mutanozu, akidhidhia kilabu teonge mba kuirigira mtu wadhidhia. Na teonge, ikuwezia mwanki bia korea, achionere. Wa. I'm not gonna say anything else. Morgan Mwiti. Ridhore Dhaga, Wero TV.